Kushoto, kushoto. Nikisema twende, twende. Kama unaona una shida zako za binafsi, utoke. Mimi nimetangaza mara moja. Sasa. Sisi tutaita malaika. Ole wako mtu akuguse wakati akienda huku mbele alafu mfanye hivi. Na malaika na wewe wakusukume hivyo hivyo. Maana hapa tunamtafutia Mungu utukufu, tuna si vingine. Uongo. Twende zetu basi, twende, twende. Watoto wa nyumbani, twende. Kuruka sana. E, nimewahurumia. Baadaye cha moto mtakiona. Moja mhubiri amalize. Mhubiri akimaliza si ndo nakomba mboga kila mtu anaenda kwao. Haleluya. Kama una kichomi usipende kukaa hivi. Unajua kuna mwanamke anakaa hivi. Anafikiri pozi kumbe ndo wanaume wanamuona kwamba huyu ana hasira. Wewe unafikiri pozi wanaume wanakuona una hasira. Umekaa kila mara. Ha? Mwenzangu ana shida gani? Wenyewe wa jinsia yangu tuko wengi wanaume 10. Changamuka, tabasamu. Pita jifanye una tabasamu wakuone jamani. Haleluya. Unajua neema nyingine zinaanziaga pa kwenye mkutano. Mtani kwenu mesurula wanakuita kiruka njia wakuone. Lakini hapa naomba Yesu awasababishe wakuone. Ama hawaja kuona wakuone hapa. Haleluya. Haleluya. Ima iki yangu ningio niongeze sauti alafu zishike shiki. Litaje jina la Mungu watu. Ukimtaja Mungu simtaje kama bwana wako. Mtaje Mungu kisema ndio. Ndiyo, Jehovah. Tazama ule mwezi kule juu. Unamwangalia Mungu Jehovah Shamba.
Mbona mjivuniagi Mungu? Jivunie Mungu. Yaani Mungu ndo amekupa uhai. Hata ukikwambia una sura mbaya kama unazomea, waambie sawa, lakini mimi ni mfano wa Mungu. Wakikwambia una shepu mbaya kama chapati za Wayahudi, wasema ni mfano wa Mungu. Tukisema ndio, Jehova Shama, mtaje kwa nguvu kwa kuwa na mamlaka. Litajani jina la Mungu watu. Ndio. Jehova Shama. Wapie wachawi wa Mombasa yote hapa. Upati kitu. Wachawi wako pale, nimewaona. Alafu kwa nini kila mkutano kuna kundi linakaga mahali? Yaani huko halipo, huko halipo, kule halipo, kinakaga kikundi ka watu kama 10 hivi mahali. Hakiruki, hakichezi, hawafanyi chochote, wanakaga tu hivi masaa yote. Hiyo ishinda kwa jina la Yesu. Ishinda. Ndio. Nimehubiri mikutano karibu 1000 ngapi tangu nimeanza. Ninaujua. Kifika kwenye mkutano kuna watu wanakaga hivi, wakihubiri sauti zikauke, wakiimba sauti zikauke, wakicheza wachoke wasisikie kucheza, wakiruka wasiweze kuruka. Leo sasa mikono namna hii juu. Itatemi jina la Mungu watu. Ndio. Jehova sema. Wapile wachawi na uchawi wote hapa. Upati kitu. Yelele amina. Amina. Yelele. Thank you.